na nawashukuru. Na ndipo namshukuru hata sasa upande yetu ya Jubilee namshukuru kwa sababu tulisonga pamoja hapa katikati ndio sasa 2022 ikaanza kuwa inapita. Akasahau yale mengine. Na ndio wanasema watu tutulize ball, hiyo bado itakuja. Ama ni namna gani wenzangu? Tutulize ball, hiyo itakuja. Eh? Miaka hairudi nyuma, nilikuwa naambia viongozi hawa wa kisi siku ingine walikuja kunitembelea. Race ni hii ni ile ya ku handover, unajua? Eh? Ndio, inaitwa relay. Unakimbia ule mwingine anakugojea pale anatakikana kukugojea. Ndio ashike aendelee, ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka anakimbia nyuma. Nasema mos, tutafika tu. Jameni, tufanye shughuli hii muhimu kwa taifa. Shughuli ambaye itatusaidia na itasaidia kulete umoja na amani katika taifa letu. Tumesikia hapa wale ambao wametuongelesha hapa. Wale ambao wamepoteza mali yao kule Moro. Wazazi wetu hapa walipoteza mtoto yao kwa sababu ya siasa. Vile mama pendwa ametuambia hapa. Wacha hiyo iwe ya mwisho. Wacha hiyo iwe ya mwisho. Na tuweze kusonga pamoja. Na ndipo nasema sisi tutaendelea kujadiliana na viongozi wenzetu na wauliza nyinyi muendelee kuongea at every level of government, at every level of society. Engage one another, talk to each other, and in a civilized manner bring your recommendations to our good friends. Improve on it if we can improve on it. As one of our colleagues here said, you know, a good idea always gives way to a better. So if there is a better one, bring it on board. Let us not overload ourselves. And let us push forward and bring peace to our country. Mimi sitaki kuzidi hapo, isipokuwa kuungana na yale ambaye pia former Prime Minister ametaja, ya kwamba sisi wote tuatuma rambirambi kwa jamii ya Zamba Kitonga, shujaa wa taifa letu la Kenya, ambaye alitusaidia kulete hiyo katiba ya 2010. Tuombe Mwenyezi Mungu amweke pahali pema na tufuate sisi hivyo ambaye ametufundisha. Tutasaidiana. BBI hii itapita jameni ama mnaonaje? Itapita jameni. Mutapitisha. Mutatusaidia kuelemisha wa Kenya ni kwa nini tunataka kupitisha document hii. Mutatusaidia. Tutatembea pamoja. Nataka mimi kumalizia hapo. Lakini niseme, masikia Kalonzo akiongea hapo ya kwamba sijui kuna marriage act. Lakini ile nilishika ni apogisho kuniambia kuna ukurasa Biblia ambaye inasema inawezekana. Nataka tukimaliza
Tukimaliza hapa utanionyesha ni chapter gani hiyo ndio niweze kusoma vizuri. Alafu tutaongea baadaye mami.